hata ufanye maandamano na sufuria kwa kichwa asubuhi mpaka kesho na kesho kutwa, bei ya unga itashuka chini? Sio ni ukumbavu? Ama namna gani? Na unajua huyu mtu ambaye anatusumbua ni ule ule ambaye alipendua serikali 1982. Huyo huyo alikuja akasumbua Kibaki, mara mukeka, mara nusu mkate, mara sijui nini. Ndio huyo huyo amekuja akazungusha Uhuru, Big Four ikapotea, akapeleka BBI ikaanguka, akatuweka kwa madeni. Na ndio huyu sasa anapiganisha watu. Muliona vile walichoma barabara, wakaharibu mali, wakalete fujo. Sasa tunamwambia bwana kitendawili, hakuna mali ya Wakenya tena utachoma. Hakuna mali ya Wakenya tena utaharibu. Kama unataka kuchoma, enda choma kwako. Kama uko na gari ya kuchoma, enda choma kwako. Na usichome ikabaki, choma kabisa mpaka iishe kwako. Wachana na mali ya wananchi. Wachana na biashara ya wananchi. Wachana na vijana wa Kenya. Ama namna gani Naivasha? Tunaelewana? Na tumwambie mzee ya kitendawili, uchaguzi iliisha. Kwani kuna uchaguzi imebaki? Na hakuna njia ya kuingia kwa serikali. Ati wanajaribu, ati kunitisha, ati ndio niwalete ndani ya serikali. Nyenye mnataka hii mtu ya kitendawili akuja utusungue tena ndani ya serikali? Akwende asikwende? Mnataka akuja asumbue ndani ya serikali? Akuja tena atuletee ile kisirani, mara sijui nini, mara sijui nini, tupotee tena? Tupoteze miaka ingine tano? Si mambo yetu yote ilizama wakati huyu mtu aliingia kwa serikali ya Jubilee? Huyo mtu, na nataka niwaambie, hawa nitawakalia ngumu. Hawa. Ah, bana. Akwende na wakwende kabisa. Ama namna gani jameni? Sikizeni watu wa Naivasha. Leo asubuhi ya leo mtaona hata kwa mtandao. Nilikuwa na watu wa Exim Bank ya Afrika. Wametupatia pesa ya kujenga hii industrial city ya